Siku ya leo ni siku ambayo tumechukua serikali yetu ya ndani ambayo inajulikana kama Madaraka Day. Baada ya kunyanyazwa na wakoloni, tukiwa katika njia ya kuchukua uhuru wetu, ndio tukaunda siku ya leo kuwa siku ya serikali yetu ya ndani. Kwa hivyo kama wananchi wa Kenya, leo tukiongozwa na baba Raila Amolo Odinga, ambaye ni rais aliyechaguliwa na Wakenya kwa kura nyingi, na tukiongozwa na mheshimiwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na kiongozi Moses Wetangula na viongozi wale wengine, tumesema hivi kama wananchi wa Kenya na wanakod na wananchi wote ambao wako Nairobi, siku ya leo tutafanya sherehe zetu hapa. Na ninawashukuru kwa kuja mkiwa wengi sana. Kwa hivyo muundo wetu wa sasa na siasa yetu na uongozi ni kuunganisha wa Kenya kuwa kitu kimoja. Hatutaki kuona mpokomo, mkamba, mjaluo, mdigo. Tunataka kuona sura ya Kenya. Hiyo ndio maana ya Madaraka Day. Na kwa sababu tutaongea mengi, ninataka sasa nimuite mheshimiwa ambaye ni katibu mkuu wa chama cha KANU katika Kenya.